Toka huku. Katika jina la Yesu toka. Hata kama umetumwa na nani? Mali sababu nyinyi wa nini? Mali sababu wa Locust toka kwenda kabisa. Mali sababu wa Locust I command you now. Kama munda wito, kama munda wito. Eh, mutaenda na Locust moving. Kama munda wito sifa ni ya Yesu. Wewe mimi ale wito. Hapo tutamaliza. Eh, stop.